Haleluya. Haleluya mtumishi. Unasikia neno la Mungu. Haleluya. Sasa nakuletea injili ya upako mafuta wa Bwana. Yenye kustaajabisha. Yenye maneno mazuri. Haleluya. Sasa iko hivi. Kama umekosa ela, basi leo njoo upate ela. Kama unanisikia pande zote za mtaa, kila kona za mtaa, basi leo njoo upate ela. Njoo upate magari, njoo upate majumba. Haleluya. Haleluya. Basi njoo kijana. So kijana unakaa unashangaa. Unakuwa unashangaa kama taa za barabarani. Vipi baba yangu? Safi kabisa. Nimesikia unagawa magari na gawa maela. Mimi sitaki magari, nataka hayo maela. Ya sasa umefika. Umefika. Mtumishi nikiwa na gawa fire, nikiwa nafanya mafaya nini? Utapata maela, utapata majumba. Ya. Mimi sitaki mafaya. Sitaki sijui magari. Hey. Mimi nataka hela kama yote. Nataka hela. Kama yote. Basi utapata, umefika kwa mtumishi wa Bwana. Akiwa na gawa mavoko, akiwa na gawa magari, akiwa na gawa majumba. Sasa mtumishi mwe una rapurapu tu. Acha makelele bwana. Mbona na unakuwa simichi? Weka maela. Unataka hela? Nataka maela. Unataka hela? Nataka maela. Haya, fumba macho nikombe. Siwezi kafumba macho. Mimi nimesema nataka hela. Kama una hela, basi bwana mimi naondoka zangu. Kijana, una buku hapo? Una buku? Eh. Kwa hiyo unaganga nje hapo na uhubiri injili kutaka maela. Hasa wewe ulijuaje? Nye ndo manabii wa uongo nyie. Hebu potelea mbali. Nini hapa wewe, acha hizo wewe. Wewe muuni wewe. Hebu ondoka zako. Wewe muuni bandoni. Anajifanya kama Babiloni ama vipi?